While Harambee Starlets head coach David Ouma says he will focus on the grassroots level while scouting for future talent after attending the Mwala Sub-County Women's League launch in Machakos County. The league, which will have 12 teams taking part, had an exhibition tournament at the Mbuyuni Stadium with four teams in action. Masawa Starlets proved too strong for Udithini Queens, sealing a comfortable 3-1 win in the other match. Mbuyuni narrowly edged Mumbuni Starlets 2-1. The tournament was also attended by the FKF Machakos County branch chairperson Noor Abdi. So inamaanisha wasichana nimeona hapa, nitawafuatilia katika zile mechi zao za ligi, ambao mimi kama coach niko na nafasi ya kuangalia mara sita kabla nione kama wako na ile uwezo wa kuweza kucompete katika international level.